karibuni anaenda kunitambulisha ukweli. Rafiki yangu anakupenda sana. Mbona nakupenda? Sina mapenzi naye na sina huo muda wa kuwa na mapenzi naye. Mata kwenye huna, una tujibi. Aliyakuwa pendo, mtu ambaye anakudhalilisha hana hata chembe ya thelusi ya upendo juu yako. Mbuji, kijana mzuri kama wewe, handsome boy, unamngangania Eliza nini? Amenambia anataka kuniweka ndani. Unaniambia ni ya kweli? Yani ya kweli tu. Kama unaamua kuniacha kwa sababu ninatembea na babangu, tafuta sababu nyingine. Nitakwambia anatembea na baba yake mzazi. Wana jana kaburuzo. Na mwanao unajua kabisa ameathirika. Kinu wale pa. Nilitamani sana kuishi mimi. Lazima tokene wazi. Masaa kujikojolea chapita na wakati, wewe ni mtu mzima. Dawa zipo. Sema tukupe dawa, tabia iwache. Namnaomba tusikilize. Sasa mambo mimi na mke wangu ndani chumbani, wewe unajua.